Mambo matatu yule ambaye atakuwa nayo ndani yake mambo hayo, wajada bihinna halawatal imani, atakuwa kapata utamu wa imani, atakuwa anaona raha kwenye imani. Na kama hana hayo matatu, basi naam, huenda Mola wake akamchukia kwa mitihani anayompa, huenda akakasirika kwa kuondolewa mtu wake. Sisi tunakuta maombolezo mitaani humu, si usema mtu maneno siofaa wakati ule. Basi mwanangu ndo akinitizama leo, nitatizamwa na nani? Kaniachia mayatima, mie mayatima haya, bora ngenichukua mimi kizee wa Mungu. Hapa nilipo chumvi nyingi nishakula, mengi nishayaona, kenda kamchukua yeye. Na hivi na hivi, hapa ina maana unamshitaki Mwenyezi Mungu, unamshitaki kwa sababu humjui. Tukumsoma mpaka Mwenyezi Mungu atapokuwa anapendwa zaidi na muumini pamoja na mtume wake, hapo ndo mtu atapata halawa tal imani. Wallahi utafika wakati mzigo wowote Mwenyezi Mungu anaokupa, kanda la usufi, una hakika Mola wangu ananijaribu, una hakika Mola wangu sasa hapa anataka nitasema nini na nitasubiri vipi. Humshitaki kwa mtu yoyote, bali unaona kwamba sasa nitachaguliwa na mimi mtani huu nitaufaulu. Mwingine anakuwa ni wa maradhi, mwingine wa kuondokewa, mwingine wa kipato. Mwenyewe anasema wala nabilu wanakum, imani zenu tutataka tuzihakikishe kama ni za kweli. Tunaapa kuwa tutakujaribuni, bishaiin, kwa mambo mengi, minaljui wal khaufi, kuanzia njaa na hofu, wanakasi mila la mwali na upungufu wa mali, wa thamarati na matunda, watoto. Lakini hayo ni mambo ya kupita. Wabashiri sabirina, wabashiri watakao subiri kwenye mitihani hiyo. Alladhina, wenye kusubiri, ambao idha asabatuhum musiba, unapofika msiba hawaombolezi, hawajitupi chini, hawanyonyi wale vipara, hawachani maguo, hawamshambulii Mwenyezi Mungu kumdai kwa watu. Wao wanasema inna lillahi, sisi bwana kama itakavyokuwa ni miliki ya Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi rajiuna, na sisi kwake Mwenyezi Mungu ni wenye kurejea tu. Wakifika hapo watu, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, hao ndio ambao juu yao kuna mazuri kutoka kwa Mola wao na rehema nyingi watamiminiwa. Wa ulaika, na hao tu humul muhtaduna, ndio wenye kuongoza.